pale ni kwamba sasa geuka. Mwandishi ni Musa. Naandika maneno ambayo tumeyasoma. Neno la Baba linasema ya kwamba wana wa Israeli walikuwa katika utumwa, wakaenda mikononi mwa Farao. Inasema ya kwamba wakateswa, wakipitia machungu na mateso. Inasema ya kwamba lakini katika mateso Farao akasanya na watesa ili wapunguke. Lakini neno la Baba linasema kadri Farao alipowatesa ndivyo walivyokuwa wanaongezeka. Hakuna mtu wa Mungu, watu wanaweza zani tunamutesa mtu wa Mungu, watu wanaweza fikiria tumemufikisha kwa ukuta, tumemufikisha mahali ambapo atatoka. Lakini hata katika mateso Baba ataonekana, Yesu anaonekana. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba Farao akawanyima hata maji na anawaambia watengeneze matofali. Lakini katika mateso Bwana akawageukia, Bwana akawaangalia. Neno la Baba linasema walipopitia mateso Mungu akamtumia Musa, akamwambia Musa, nenda, mateso yamefika mwisho. Natangaza katika uwanja huu waliokuwa katika mateso, waliokuwa katika vifungo, Baba anageusa, Yesu anageusa. Haleluya, haleluya. Geuka, vyatosha. Sema ima. Sema ima. Neno la Baba linasema Musa alipoenda Misri akawatoa wana wa Israeli. Na Biblia inasema ilikuwa ni safari ya siku tatu wafika katika nchi ya Kanani. Lakini Baba akasababisha wapitie njia ndefu muradi wafike mahali wanataka. Natangaza sasa, kumbe mateso ni ya muda, kumbe shida ni za muda. Wakati wa Baba ukifika lazima atabadilisha, lazima atageusha. Haijalishi wanakujua namna gani, haijalishi wanakutambua namna gani, lakini Baba akisuka, haijalishi walisema nini, lazima abadilishe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuli na bandu bamwami nyamichizi chavandi, kuli na bandu batibisa michizi chavandi, kuli na bandu batibisa kali michizi chavo vene. Yani mtu mwenyewe anainamisha mji wake, anainamisha watoto wake. Kuna watu wanainamisha hata watoto wengine. Lakini katika uwanja huu yote uliyofanya imetosha. Wale uliroka imetosha. Wale uliangamiza imetosha. Baba ageuze, Yesu ageuze. Haleluya, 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 haleluya. Kuna watu wanafurahia wakati muko kwa mateso. Kuna watu wanashangilia wakati unaenda kuwaomba. Lakini sasa wakati wa kugeuka. Sema ima. Sema ima. Kumbe hata wewe mwenyewe unaweza kuwa katika vifungo. Kumbe hata wewe mwenyewe unaweza kifunga. Kumbe hata wewe mwenyewe unaweza funga watoto wako. Kuna watu unaweza mpatia pesa, badala ya kutumia pesa amechukua pesa ameweka. Watoto wanahangaika, watoto wanasumbuka. Kumbe anajua mahali aliweka. Lakini kwa uwanja huu natuma sasa, natuma moto sasa. Mahali ziliwekwa na jinsi waliweka, idara imwame, mujizi kwa mwame. Imetosha, imetosha. Haleluya, haleluya. Yatosha sasa. Sema ima. Sema ima. Sema ima. Sema ima. Bwana Yesu asifiwe.
wapi? Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Inasema wana wa Israeli wakaondoka. Wakaanza safari kwenda katika mji wa Kanani. Neno la Baba linasema wakafika kwa mlima, wakazunguka ule mlima, hawaoni njia, hawaoni pa kuondokea, maana umezunguka, Mose umehangaika. Nakumbuka mwanamke mmoja katika Biblia. Biblia inasema alitoka damu miaka 12, akatumia kila pesa vitu zake zikaisha, lakini akasema nitaenda pole pole, sitaki hata wajue, sitaki hata wanione, lakini niguze tu pindo nami nitapona. Aguza Yesu, Baba badilisha. Guza Yesu, Jehova badilisha. Sema imba. Kuna mchawi zaidi ya wachawi, naye ni Yesu Kristo. Hata wewe inamnishe, hata wewe ukeuse, yani kulikalina baku kabalala wanya la kuruisa mbana humiburi mbana balala mimuri kulinishinu dawe. Kwa sababu gani? Mambo ya babu, lakini natangaza imetosha. Sasa geuka, sasa geuka. Sema imba. Kumbe hata we mwenyewe unaweza jimaliza. Siku moja msichana mmoja alikuwa mahali, na huyu msichana ikaonekana kila wakati, wakati mume wake anakuja akitoka kwa barabara, lazima huyu msichana apigwe. Yani msasa lo yizisa lwadu kimunzu paka mkhanu ya nyoro kuingumbe umkhana ya chanya nunu nishi yaje kumukanga yabora mukanga munsu mwanje lo musaza yinjira uswa baka nyore ingune mukanga na mbora usyukhave mino kinsuha maundeje. Yani watu wanaweza wakafanya bidii kwa kitu ambacho kinarahisika tu kidogo sana. Sana kaenda akazunguka akapata meno ya nyoka, akakuja akaambia muganga, ndio hii meno nimepata. Muganga akamwambia, jinsi umeshughulika, jinsi umehangaika ukapata haya meno, ende tuliza mume wako. Sana akashangaa itakuwa namna gani. Sana akuchoka akaenda tena kwa muganga mwingine. Muganga akamwambia tena cha kufanya. Sana akafanya lakini hakupata suluhisho. Mwisho akakuja kwa mchungaji. Akaambia mchungaji, sitina mwama ya biruazi. Lomwa akavoto ngana. Lomwa akachota. Lomwa akachenda. Amwisura mwiruazi ya vezao. Amwisura basa vezao. Lakini lomu sisa. Iwene lomora tulele ingombe. Paka ulehavi ingombe uhile. Lakini basa lwa kumora. Fungu na kumi na rata miambiri. Uyu hisa tisendi. Uyu ni wati sendi. Wana sifi. Wana Yesu wa sifi. Leba he. Unayanga huti sendi mshivalishi. Numanya nuyanzi tisendi. Huti sendi tikuyanzi. Lakini nuha yanzi tisendi. Tisendi timazi kuyanzi. Mbubi hindi bisita havi hindi. Wana sifi. Wana Yesu wa sifi. Na nuha ambayo tisendi sana. Kuivanjeli sana ni ikhiru wa sendi. Asa msichana akakuja akaambia pasa, mimi niko na shida. Pasa akamwambia hiyo ni rahisi. Akamwambia ende kwa duka nunua maji ya Dasani, maduka ya baba la funeral water. Dara ni mineral tau, ni funeral water. Baba ya maji sana. Pasa akaambia msichana, sasa haya maji nataka unapoenda kwa nyumba, ukijua saa ya bwana wako iko karibu, chukua haya maji, uandae chakula chake, tengeneza vizuri, weka pale kwa mesa, alafu chukua haya maji ukunywe kidogo.
ukisha kunywa usiteme wala usimeze kihara muno musaza lachira ya kharachira mazi hukona uhakisha akoni amazi kenaka umire ukana ya kola lisita ya kuhanga ya kola lisita ya kabiri kalo ya kene rasumulu atawe leo musaza sana amurumula atawe musaza nate uboro pasa mazi kawele na niko na hatari anakalu kwa kundu mula pasa na muhona kumeshita siyo mume wako wewe ndio shita lo musaza yinjira huswa lo atu wakimuliango muno uranzi uranzi ulesa makuba na musaza sana karindishi inguma kuhere lo mazi karimunwa wali mutinyo kwekula munwa wali mutinyo kumoloma kuna maneno mengine haufai kujibu wacha Bwana ajibu wacha Yesu ajibu haleluya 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 amen. Kuna watu wengine tunajirajia shida sisi wenyewe, wengine tunapitia shida za kujitaki. Inasema baada ya wana wa Israeli kama tu usiku lishi ibaje libora babato nyananga babu zisa nubusha banyola hawa tanzile baka lukaza wenao, yani wanasungukia mahala pamoja, wanasunguka macho imepofuka. Kuna watu wamepofuka hawaoni kile baba anasema, lakini natangaza imetosha. Baba anageusa, Yesu ageuse, Jehova ageuse, sema ime. Roma libaka chota, kumbe tena unafika katika hali ya kuchoka. Harimoloji unatuhinyanga ya kuchota. Usuri ni kwamba abunawali harikale kulidi china kushibaleji kariyoveni uwa shimira shosi, yani nubi rabundu babola uonabi nubi rababola irobi hili nilia uone, lakini muhakariyo mwenu yulo isa karimungani sababola mwarisa unyala kumwarisa dawe, lakini lieni ilo iduhi ula mwarisa na lazima lazima utafunga macho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema waliposunguka wakachoka, Mungu akaambia Musa, sasa waambie wageuke, nimetengeneza njia. Natangaza sasa katika ule ugumu baba alete njia, katika hiyo shida Jehova alete njia, katika mji huu natangaza sasa mwanga umeonekana, taa imefunguka. Haleluya. Isaya anasema Uzia alipokufa nilimuona Bwana, kwa matanga haya mtu amuone Bwana. Sema ime. Bwana Yesu asifiwe. Kuna bandu kali kukuleza indika maiza hango mundu yenyabimbeza nabomboloka lero lipikipiki ni yise lero nahone niba indika uswa chichira yise mulitana mahuba karanzi lero lipikipiki yanyakwiza mamizomi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Musa akawaambia yayo mateso yamefika mwisho, sasa geukeni, na akawaambia ya kwamba hamutajusha na wao, Bwana atawapatia mahali mwenyewe waliahidi. Natangaza sasa baraka isaidi baba mwenyewe ataachilia, haijalishi walisema nini, haijalishi walisumbuka namna gani, baba atengeneze njia. Manya kwa handi kama wachimani bakharunganga yesai numule, yani Biblia inasema kuna watu wengine watakimbia bila kufukuzwa, na kuna watu watataabika katika dunia hii bila hata mtu kuwataabisha.
yukoni na wote manyalirwa chichira kali mwibi wingombe nabere ni yisa malore mundu alimulwanyi umenyesi ngombe zianazo tihoni kuwa kula muhizi uli na wote manihango lakini mulai umurunga dawe maana mimi ninajua baba ndio mwenye uwezo haliwizuka lukenye kumuli yango haliwizu wadongane haliwika tinyasi sana nyesaye nashiri kubola nyesaye kalindumeko kama baba haja kubali unapoteza tu muda wono nyaza wia akini ukona Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio Musa akawaambia, "Msihangaike na lolote. Sasa wakati wenu umefika. Geukeni muone njia. Watu ambao njia zilikuwa zimefungwa, baba alete njia. Njia ipatikane. Ni wakati wa kuondoka na kushuhudia makuu ya Bwana." Haijalishi watu wanasema nini, sikiliza baba anasema nini. Maana watu wakisema, "Kaliuka naka na amulina. Kaliuka naka anemu." Ne, yani, ne yenye kukalonga kabisa. Kalere hati, lakini huku yenye akubambuhe. Yenye ababole mwenye shiringani. Niza wa manye elibisi. Kunde nyamba ya makuba keke. Kunde nyabi ibarile. Wama nyabule isana. Na gogo winari kabore. Amizomi. Wama nyakuloiza kama dala kabele. Ni wawo kurula kumusasa. Baka kumwana mukokosi. Wosi malwa kamala. Lakini wanje musasa wonyele mulevi. Lakini kuwama nyakumoloma. Akinuloiza iwowo. Ale wisumariza na kanje. Wana sifi. Yani chitabu sili wowo. Kalizanizi haza mbola kayikaizi anje. Makutia wone. Lakini wone sana. Na yamanya kumala matitabu jabani. Lakini atangaza. Kupita kwa ule uchache. Baba keuse. Usuda upatikane. Natangaza sasa. Ni wakati wa kugeuka. Na kuenda katika baraka sako. Hakila ambacho baba aliahidi. Baba achirie. Yesu achirie. Jehova achirie. Simama kwa miguu yako tuombe. Mulige sunguka mulima huu. Vya tosha. Sasa keukeni. Mateso mepitia ndani. Imetosha. Sasa ni wakati wa kugeuka na kumuona Bwana. Katika mateso, Bwana.